guys, it's your boy Vamon Sidel. Guess what, man? We in the studio today and we're wrapping up Alpha G. We got Troy Talentrix in the house. Yo, Bongo Man. Yo, Kumekucha. We are back again. It's your boy Troy Talentrix. For studio 2, Alpha G new project. Apo inakuta. Eni salama. Nitekia inakuta apo YouTube. So give it love to Mbokali sana. At Wingers Worldwide Studios, at Troy Talentrix, at Bongo Sidel, all as level enough. Kisha huku hini yetu siri, safari kaianza salama. Jena nadhari nikawa fikiri, nanga kaingo wa Alpha G. Riko msadiki ya rabu kamie na wasihi. Safari kaianza salama, jena nadhari nikawa fikiri, nanga kaingo wa Alpha G. Riko msadiki ya rabu kamie na wasihi. Yo, so Salama is a brand new hit song inakuja hapo. The song is about vile God will bless us, eh? Despite everything mnapitia or anything ina happen, everything itakuwa salama, whether watu wanasema hii ama ile, ama kunaenda hivi ama vile, everything itakuwa salama, ndo maana hata chorus inasema salama sale, yani everything itakuwa tu poa, okay. Kuwa tu simple, have trust in God, everything, kila kitu itakuwa salama. Salama, salama. Alpha G. Alpha G. Stay tuned, guys. Alright, guys, so stay tuned. He's definitely wrapping up the album. Once it's done, you're gonna definitely check it out. That's how we level up to the max, man. So subscribe, hit the like button in the description, and leave us a comment about what you really like about Troy Talentrix. And yeah, just remember to always level up to infinity.